what I say. Today is my day. Niko hapa nina furaha kubwa sana kwa sababu ya mtoto wangu Rozi. Rosiane Rosemary ndio mtoto wangu wa kwanza. Ya leo tuna furaha kwa sababu kaolewa. Mtoto wa Tambo wa Tambwe. Mwana wa Balala. Longe bacho wa Balala. Mwana wa Tambwe. Na Majuma. Mama Rosa. Jona. Kashife. Yeyeyeye. Uza Witu. Jina naitwa Nyasa Esperance Maembi. Marufu Kashife. Ndiyo babake mdogo wa Rozi. Uno wa imana ano. Umumu mwona ano munu mwaro. Imu ichu wake wa Rozi. Ayuhi ayuhi sasa mefanya nini? Imekuwa. Kani tunafuraha kubwa sana. Nisiendi mbali, kwa jina naitwa Donald Binestori Tambwe, babake mdogo wa Rozi. Witu mwana hii, wana wa Tambwe, na Majuma, mama Rosa, Jona, Kashife, yeyeyeye, uza Witu. Ochina ni kibuchuwa mkabisharle. Okay. Ete vivi atenda wane mtodo nasien, atenda ni bo, ohimana tope. Wai bunde ya balala, Michigan. Okay. Ii no no le ha no. Ni onde ni koche ba tu bosi ba tu ola. Ule ni landa ha no. Ibale a Rose mwenyewe. Ato matu ya bole mbagoro. Na kocha welele manga. Iye taka na ni limota ki kocha tambwe wa nemto. Na wakem achi bila bila. Ito wote la Rosa. Na lono lusuku. Ta aeta na kabisa pembeni ya dirishi. Aeta na umjango. Na betubose tuleha anoni onde ni kangele ni ilanda. Na kisha yene mua mwono ikiu selibu wabatu. Ba achana ba misile. Wapi mama liputa. Mama ya bana. Siper wax. Ya mokolo. Grand siper. Iba eti zine liaha mababo. Onataka mjiko olele hosa o eke ata hobe mizizi. Mjiko olela amchango hobe. Umumina na mamani puta ulu. Ha ha. Madame senyere ojo. Obwele enge. Jibu eleo mamani puta ibi ose. Ona ondi kwata vyangene mamani puta. Heta ne vyai. Go, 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 go. Manoba mama ifimbo, fimbo, fimbo. He he. Tebani ngana yo, tebani Yesu, tebani ngaya yo na yebio. Je me rappelle comme si c'était hier na zanga kintina. Elo ngaya wewe, poma siyo linganga. Je me rappelle comme si c'était hier na kota kizamba. Elo ngaya wewe, poma siyo lukanga. Oh, Azali Zambe, Zambe Nanguya, Masia Nangai. Yo, Ola Tinkembo, Lokole Lamba, Masia Nanga, ya ya. Kulum.
bani ngana yo, toe bani Yesu, toe bani ngayo yo na yebiyo. Toe bani ngana yo, toe bani. Tunasubiri kidogo, nimeambiwa kuwa dada Rose iko airport anakuja. Kwa hiyo kama dakika 2 tutakwenda kuanza. Ametokea airport kwa sababu alikuwa Canada. DJ kazi kwako. Bolingo ndeko mbona yo Yesu. Yesu osambwa ponga na shanje Yesu. Papa ranga ye mbabete yunga na bonga Yesu. Nimepata taarifa ndege inaomleta dada Rose tayari kwa nje, kwa sababu yeye kaletwa na ndege alikuwepo Canada asubuhi. Kwa hiyo nafikiri ndege iko nje muda si mrefu atakwenda kuwasili ndani. Wamama tuchangamke, leo ni siku ya mtoto wetu, yabidi tuchangamke. Tukisema shangwe ni shangwe, vigelegele ni vigelegele. Kaji wolo lo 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 lo. Dada popote ulipo, ningekuomba ujiandae kwa sababu watu wamechoka, wana shida kukuona. Jamani, ningeomba shangwe kwa MC. Makofi kwa MC jamani. Makofi kwa MC jamani. Okay, okay jamani. Nikafikiri hata na mimi makofi yangu. Mimi nimetokea Uturuki. MC ametokea Uturuki. Kwa hiyo ukihitaji unatafuta Uturuki ndo natokea. Yeah. Kiswahili changu kidogo kidogo nikichanganya na Kituruki kidogo kidogo. Okay jamani, dada jiandae.
umoja ni nguvu. Wanatutolea burudani. Wamama mgekepo chini, tunaendelea na ratiba zetu zingine. Jamani makofi kwa wamama umoja ni nguvu. Jamani sijasikia makofi. Jamani makofi kwa vigeregere. Asanteni sana. Bila kupoteza muda, nitamuomba dada Rose popote ulipo, ukumbi ni wa kwako kwa ajili ya kuingia na kikosi chako. Watu wako kupindo wanakusubiri.
tunaendelea na ratiba yetu. Okay. Jamani tunaendelea na ratiba yetu. Tutamuomba mtu yoyote ambaye anaona anaweza kaja kwa ajili ya kutuombea, anaweza kaja mbele kwa ajili ya maombi. Na wakati wanaomba, nitaomba watu wote tuweze kusimama, kwa sababu ambaye anatusimamia hapa ni Mungu. Na wakati wa maombi hakunaga mambo ya mzaa mzaa. Kwa hiyo nitaomba mtu mmoja aje aweze kutuombea. Na wakati anaomba, nitaomba watu tuweze kusimama ili mradi Mungu apita kale dakika tano tuendelee na ratiba zingine. Asante baba, ushike mahali pa kuinuka. Tizama baba, tuko mbele ya uso wako. Tumekwenda kujikabidhi sisi wote mikononi mwako. Baba unatuelewa na kututambua. Ya kuwa tuko mahali hapa kwa ajili ya furaha ya mtoto wetu ambao tayari yanakuwa kabisa kwenye safari ya kwenda kwake. Baba sisi wote ambao tuko mahali hapa tunalia kwako, tufanye kuwa kitu kimoja, tuwe na upendo na amani na furaha, vyote Bwana Yesu viwe vya kutoka kwako. Tunaamini Mungu tayari tutokapo manyumbani tayari amani na usalama vimekwisha kuambatana pamoja. Tunaomba ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amena. Amena. Niko hapa mama, amena. Amena jamani. Mungu amtubariki. Okay, jamani tunaelekea kwa ratiba zetu. Nafikiri watu tupo hapa kuanza saa 7, maana mimi nimefika hapa tokea saa 6. Ndege imeleta saa 4 kutokea kwetu wapi? Uturuki. Mimi ni Uturuki, nimetoka Uturuki. Kwa hiyo nitaomba DJ watu waweze kuchangamka. Nione wamama wana michi gani, wakina baba, vijana, wakaka watakavyokuja kujisekenda ngoma. Watu watikisike. Sitaweza jamani. Hujui kutikisika hata kichwa. Kuna watu wanacheza kwa kichwa. Uturuki kwetu tunacheza kwa kichwa sisi Waarabu. Sio lazima tikisike. DJ wawekee kibwagizo watu waweze kuchangamka kidogo, waweze kucheza. Yeah.
Kwa hiyo tumewakaribisha tena nyote. Familia ya baba, makofi kwao. Bila kupoteza muda, nitaomba mtu mmoja upande wa umamani, upande wa ujombani, aweza pita mbele kwa ajili ya neno. Wafaransa wanasema upande wa mbele. Upande wa mbele, upande wa mata. Emo longe. Emo. Jambo. Jambo sana. Jambo. Jambo sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tupigie Kristo makofi tafadhali. Tupigie Kristo makofi. Asante sana. Ninatoa asante na shukrani kwa muda huu maalum. Huu ni muda maalum kwa ajili ya agano ya Mungu na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatua za kuheshimisha wazazi na kuheshimisha Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi. Kwa hiyo kwa niaba ya mama mtu tunashukuru jirani, ndugu, rafiki aliyeacha nyumba, aliyeacha watoto, kazi akaomba kwa company kwa ajili ya kuja kwa sherehe ya mtoto wetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa wewe kwa huyo mtoto tafadhali. Kwa hiyo na pia tunashukuru mtoto aliyekwenda kutufikisha hapa, tunakunywa vinywaji. Tunashukuru Mungu na mtoto kwa kumaliza ndoto yake. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen. Kwa kumaliza, kwa kumaliza, tutaomba kwa nguvu sana huyu mtoto atakapofikisha kwa kwenda kwa baraka za baba tena pia na za mama, tunaomba azae wa kiume na azae na wa kike katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu makofi na vigelegele kwa barikiwe katika jina la Yesu. Amen. Na mimi upande wa babu nasema hivi, uzee wa kike, uzee wa kiume, uzee watoto mapacha. Jamani makofi kwa babu. Asante sana. Okay, bila kupoteza muda tunakwenda kukaribisha umoja wa Wabondo Michigan. Tunatambua uwepo wenu. Mnaweza mkaja mbele kwa ajili ya neno. Umoja wa Wabondo. Okay, asante sana. Sherehe hoye. Mimi niwapongeze sana MC wetu pamoja na DJ kwa vituko vyenu, kwa mbwembwe zenu. Naona watoto wanatabasamu kwa sababu mbwembwe zenu ni nyingi. Sherehe hoye. Sherehe hoye. Vile vile niwapongeze watu wote waliofika hapa. Niseme karibuni sana kwa ujio wenu. Na jambo la pili niwape pongezi baba mtoto na mama mtoto kwa malezi bora uliyofanya kwa mtoto wenu Rosa. Sherehe hoye. Na la mwisho nimpe pongezi Rosa kwa sababu ndio ametuma sisi wote tufike hapa. Nikiangalia kule mbele naona anapendeza, anameremeta kama vile dhahabu. Rosa hoye. Rosa hoye. Sasa basi kwa kumalizia, sisi jamii kama jamii, dada Rosa hatuna mengi ya kukwambia. Tunachokiomba ni wewe uzingatie usia wa baba na mama. Kama unavyowaona pale mzee kabosha kwa kipara na zeeka kabisa.
ukiona mama yako na yeye umbe unalepa. Na wenyewe walikuwa kama jinsi ulivyo. Lakini kwa sababu walivumiliana, walio maana misamaha nenda ndio maana wamefika kuzungumzana. Usidhani kwamba kuna hamna vurugu, pale kuna vurugu kabisa pale. Lakini wanafanya nini? Wanasameheana. Kwa hiyo nakuomba na wewe mama, utakapofika kule kwako, usiwe unasahau kitu kuomba msamaha kwa mume wako. Na rafiki yako wa kwanza ni mume wako, wa pili mama mkwe. Yaani mshauri wako mkubwa mume wako, wa pili mama mkwe. Ndio utakuwa utadumu na utakuwa kama baba yako na mama yako. Tunajisikia sana aibu kuona unaondoka leo, kesho unarudi. Unatuambia kule ulipoenda, hapa ikaliki, sisi hatakuwa na hapa. Umati mzima unakuja kushuhudia wewe. Na ukikaa kule ni baraka tosha, uishi vizuri, uzae kama alivyosema mjomba, uzae wa kike, uzae wa kiume. Babu yako akuongeza kwamba zana nini na mapacha, uitwe Rosa Nyasa. Sherehe! Hakuna ndoa ambayo uwanga ipo mbinguni. Ndoa zote leo mkivurugana mshukuru Mungu. Kesho mkiwa sawa mshukuru Mungu. Kwa sababu ndoa ni ndoano, ndo maana ina roho masamaki wakubwa na masamaki wadogo wadogo. Jamani, bila kupoteza muda, tutakwenda kukaribisha kanisa, mchungaji wa kanisa, popote ulipo, karibu kwa ajili ya neno. Tunatambua uwepo wako. Kwa mchungaji jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya kanisa yetu ya RCC ambako Rosa anasali. Wahusika wenyewe wapo wanazuilika. Mimi ni katibu na simama kwa niaba ya kanisa. Kwa kweli mtoto wetu Rosa umeshapata mafundisho ya kanisa na zingatia mafundisho ya kanisa. Neno la Mungu linatuambia kwamba mume ni kichwa ya familia. Na mke inabidi kumtii mume wako. Hiyo ni shauri kutoka kanisa. Zingatia hiyo, nyenyekea kwa mume wako, tulia chini na mume wako, umtii na kumheshimu kama kichwa ya familia. Na ufanyapo hivyo pamoja na uvumilivu utacheka familia. Bwana Yesu asifiwe. Basi asante na kutakia baraka tele, na kutakia familia kubwa iongezeke, na kutakia mafanikio katika familia, na Mungu wetu akubariki. Amen. Tuseme amen. Amen. Jamani, hata amen tunaongelea kwenye vyumba jamani. Tuseme amen. Makofi kwa sisi jamani. Asante sana. Sawa jamani, nashukuru sana, nafikiri tumepata usia mkubwa na waakili afanye nini na asikie. Na yule ambaye ana mpango wa kumtafuta mwezi wake, yaliongeleka hapa sio tu kwa ajili ya Rosa, bali ni kwa ajili ya wale wote ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Okay jamani, bila kupoteza muda nitamuomba mtu kutoka kwenye kundi la wamama umoja kwa ajili ya neno. Wamama umoja, kama kuna mtu ana neno kwenye kundi lenu, tafadhali njoo mbele kwa ajili. Malizia ni nguvu. Wamama umoja. Wamama umoja. Jamani, makofi kwao. Asante. Mama mpenzi aliyeshona ni mtoto wa mkuu. Na ndugu wangu mwanamama, karibu mama. Mama pendeza sana. Mama mae. Inapendeza ipendezi. Inapendeza. Inapendeza ipendezi. Inapendeza. Uniforme oye. Hii mama inatoka juu sana. Ukitaka oda, peleka kwa madam senyea. Mama Rosa, mama Rosa, mama Rosa, mama Simba.
hapa kuoni. Lakini mama Rosa atasema kitu vile leo nitasema. Eh, niliona ni mwite hapo kwa wengine anamtia mama Rosa ni nani? Sauti mama sauti. Usiogope maiki, toa sauti watu wakusikie. Baba Mae! Oye! Baba Mae! Oye! Tutaweza! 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 Nasema tunashukuru Mungu sana kuona binti wetu Rosa iko pale mbele anapendeza na Rosa. Na Rosa amefanyiwa karama nyingi sana. Yes. Mujiona paka mtoto nafikia kwa hiyo atua, sio mchezo. Kila mtu kwanza mcheki, kwanza Darosa hii ya mtoto. So cute! Mtoto kizuri jameni! Sawa, hapa tunashukuru Mungu tu hapa mbele, na simama kuniaba ya mama umoja, Michigan. Mama umoja ni nguvu, Michigan. Tunakaribisha mama wote wenye walikufikia kwa leo. Tunabakaribisha kabisa kwa furaha kubwa, kwa bigeregere. Karibu sana. Kukobatu waliata makazi yako. Kama vile mie umoja hafi nikuwa na overtime. Na mnajua overtime ya mani ya. Lakini niliacha, niliona nige pongeza mwenzetu. Kama vile mtoto wenu Da Rosa. Tunashukuru Mungu sana mtoto kutufikia hii wakati na kupatishia burudani mzuri sana. Hapa tuko kwenye burudani. Hatuko yes. Kwenye maombolezo. Yeah. Hapa ni kucheza kujiachia. Jamani, mtoto kafanyiwa gharama huyu. Nikipiga mahesabu na alivyokuwa anapenda kula vile biskuti vya kipindi kile, yaani biskuti moja ilikuwa ni dola 20 ya kipindi hicho. Alikuwa anakula 10 kwa wiki. Ya mtoto ana gharama huyu. Jamani, bila kupoteza muda, nafikiri ratiba bado zinaendelea. Nimepata taarifa kwamba kuna waheshimiwa wanaitwa wasonga hii walikuwa wako airport kidogo kwa sababu ya mabaridi baridi, wamefika sasa hivi. Popote walipo wasonga hii waweza kuja mbele kwa ajili ya neno ya kamana wenu. Yes, jamani, wasonga hii, wasonga hii, ndio sana. Jamani, makofi kwao. Makofi kwao jamani. Tunashangilia kabisa, tunashangilia. DJ Mange alikuwa mtu mzuri, pata msoma nina kanyimbo hata. Na wapo maji. Yeah. Na washukuru wote waliokusanyika hapa.
tunawashukuru sana. Wengi waliacha makazi zao, wanakuja kusherekea pamoja. Jamani mnaonaje? Tongoze, tongoze makasi. Inapendeza, inapendeza. Inapendeza mia kwa mia. Sina mengi, ni machache haya. Rosa ilitosha pika stoma. Hizi kwa customer waonekane. Alipata customer kutoka wale nyumba ya mama. Aseme banduku kanisa iruhusu, lakini mekucha. Tumeishi chini ya neema mama, kuja tu. Sherehe mwisho ni leo na mwisho tunaenda jikufia. Haiko vile? Wakufurahia harusi, zote jikufisha zote jifurahia. Wewe Rosa kama ucheze, hautajicheze aka sawa kwa usha jikufish. Hey, leo nisinga kucheza katika malenga katika. DJ. Okay, okay jamani tunaendelea. Siku imependeza. Nje kuna baridi, ndani vigelegele, watu wanacheza, watu wamependeza. Sawa jamani? Tukiangalia hayo maji, hayo ni maji ya Canada, sio maji ya Marekani hayo. Kwa hiyo kwa yule ambaye atafika Canada, ukinywa hayo maji na umefika wapi? Canada. Sawa jamani? Bila kupoteza muda, tunamkaribisha baba, baba ana neno. Mtoto aweza kuwa mtoto, lakini aweza kuwa na wababa, na wazazi, na wamama. Baba, karibu kwa ajili ya neno. Jamani, makofi! Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu ninaamini walio wengi ni Wakristo na walio wengi ni Waislamu. Kwa hiyo tunatakiwa kumsifu Mungu kwa pamoja. Kwa kweli jioni ya leo nina furaha kubwa. Ninapoangalia upande huu ninaona ni vicheko tu. Nikipeleka mkono huku furaha zinazidi. Kwa hiyo neno langu la kwanza inaanza na karibuni wote. Nimewakaribisha wote ambao wamekutanika katika ukumbi huu katika jioni ya leo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kuwacha makazi zenu kama kisi wa kwanza walivyosema na kuja kukusanyika pamoja nasi jioni ya leo. Huyu mnayemuona hapa ndio baba yake Rose. Na kwa jina ninaitwa Tambu wa Tambu. Na mnapomsikia Rose anaitwa Rose Tambu. Kwa hiyo huyu ndio mzazi wake. Kwa jioni ya leo inapita hapa kwa kuendelea kuwashukuru. Na kumshukuru pia mwanangu Rose, mama simama kidogo. Nimemsogeza mwanangu hapa, mwanangu kanitoa aibu katika Michigan. Mwanangu nilimwambia kwamba sitaki olewa haraka, lakini nataka na wewe upige hata kidogo kwenye chuo la university. Na akaniambia baba nitajaribu. Na ni kweli ninaamini mwanangu alijaribu. Na ninaamini mwaka huu atapata cheti chake cha uganga. Sante. Anafanya miaka minne ya university ambao ameona kwamba baba mimi naamua sasa nipate mchumba nielewe. Na niliona kama mzazi siwezi nikambana kwa maana mwanangu kashaniambia baba anahitaji sasa niolewe. Nilikubaliana naye na akaniletea mchumba nyumbani. Hakuniletea mchumba dirishani. Aliniletea mchumba mlangoni na mchumba nikamkaribisha na mpaka sasa hivi ninapomuona niko hapa na mwanangu mbele yake.
Kwa hiyo naomba nishukuru wasongaji wangu kwa kuingia kwenye mlango. Mungu awabariki sana. Naomba niwashukuru wasongaji tena. Kwa maana mimi niliwaambia kwamba mmeingia mlangoni na ninahitaji mtoto wangu atoke mlangoni. Na hicho tulikubaliana. Na leo tumefikia ukingoni. Na ninaamini wote wanaomuona Rozi. Rozi sio yule wa jana. Rozi sio yule wa juzi tena. Rozi tayari ameshakuwa na mume. Ninaomba yeyote aliyekuwa anamuita Rozi jambo ampe jambo ya heshima. Nimeongea kama babae. Ampe jambo ya heshima. Maana tayari ameshaolewa. Na ninaamini leo tuko kwenye sikukuu ya kuagana na mwanangu Rozi. Kwa maana kesho Rozi anaenda kwake. Wengi wako hapa wakujua kwamba siku gani Rozi atakwenda kwake. Lakini ninaamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kesho tunampeleka Rozi kwake. Hayo mama, mpenzi Mungu atulie. Na ninasema kwamba sio huyu tu. Huyu amenipa mfano. Na mkiangalia pale nina wabinti wengine tu pale wazuri wazuri. Tunatafuta makastoma, makastoma zipo tusuke nazo. Kwa hiyo mkono wangu uko wazi lakini yule pale nahitaji naye mpaka ingie tuone. Kwangu ni mwiko. Kwa hiyo, yule atafika mlangoni, niko karibu kumkaribisha. Na kuomba mama, ufate mfano wa dada yako. Haya, asante sana na karibuni sana, Mungu awabariki. Unajua unasemaje wewe? Hapana, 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 no. Mimi nakuja mlangoni na mkitaji nje na madirisha yote tatoka nayo na kuja nao ndani. Mlangoni hapo hapo. Wanabiti kwa mna nikaribisha mlangoni? Yeah. Watu mnajitukia kweli. Haya bwana, tutaenda zetu mbinguni sisi. Jamani mzee kasema Rozi kampeleka mwanaume wake mlangoni. Hakumpeleka Facebook, hakumpeleka Instagram, hakumpeleka TikTok. Mama nitaomba mic moja kwa Rosa. Mama amekwambia nitaomba Rosa kwa mic. Yeah. Dada Rosa nitaomba maiki kwenye kwa Rozi. Mimi ujue kwa kupenda dada. Mimi naisha mama wazoe. Mama nalia ni wewe tu. Rosa. Rosa napita mara tatu. Rosa. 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 Jamani tutaomba masikio ya wako huku. Kwa sababu mama kamfuza Rosa. Toka Rosa anakamasi. Rosa katechezea udongo, Rosa katambaa, Rosa kakua. Tena makuzi ambao tulikuwa, kulikuwa kuna madai, palikuwa ni mavikama, vitenge vinachukuliwa. Sidogo jamani? Hata na mimi nimekulia hivyo hivyo. Kwa hiyo Rosa, unakwenda kuanza familia mpya. Unakwenda kuanza familia mpya. Sasa, mama aliyebaki nyumbani. Una kipi cha kumwambia siku ya leo? Una ujumbe gani kwa mama? Sawa? Kwa sababu mama ni huyu. Mama ni mmoja, kuna wamama wengi ila mama ni huyu. Ni mmoja tu. Rosa wewe kama wewe. Una neno gani kwa mama? Mama yuko pale. Yuko pale mama anakusikiliza. Sawa? Na tunaomba kusikia. Tunaomba kusikia urojo, urojo wa ndani ya moyo, urojo huyo. Una kipi cha kumwambia mama? Nimemwambia kwa nampenda. Jamani mnamsikia? Mnamsikia? Unaongea ndani ya chupa. Tupe sauti sisi tusikie. Ningemwambia kuwa nampenda sana na amenifunza vizuri na kunilea katika njia nzuri. Na kwa hiyo toka bado ningali mdogo huwa nilipenda hicho kwa mama yetu. Jamani, inaumiza.
karibu mweka. Karibu mweka. Kimatoza na katakata ya mama. Jikaze basi. Endelea mama, endelea, endelea, endelea mama. Endelea, endelea. Nataka nije kwa mama sija kama yeye. Ndio. Na kumbuka hata kama niko hapa leo. Ndio. Hata kama watu wanasema mimi ni msomi. Ndio. Nijua kuandika jina langu kupitia yeye. Ndio mama. Ndio mama. Mimi nafanya kazi yangu jamani. Mama endelea kama unachamoyo ni mama toa. Usipropenda yuko hapo. Mwambie ni kiasi gani unampenda. Kwa sababu kesho ni siku nyingine tofauti. Kama unachakumwambia mama kidogo, kwa sababu ukienda huko utakaa mwezi mzima wewe na mama, kuna ile wasongani wajomba wanakuja kuangalia huko hata muda. Na pia ningependa nimwambie baba yangu kwa nini najua leo ni mara ya kwanza najua wazazi wangu walikuwa wanapenda. Mara nyingi kwa naishia mwalimu wangu kusema nawapenda sana. Anapenda mtoto wake kuwa kwenye hatua kama hii ambayo Rosa amefanya. Wakati Rosa anatoa maneno mazito, mama analia. Rosa, mama analia, Rosa analia. Jamani, uchungu wa mwana aujuae mzazi wake. Anasema si kwa sababu ya Kiingereza changu, elimu yangu, lakini mama utaendelea kuwa mama yangu na nitaendelea kukuenzi. Sawa jamani? Makofi kwa Rosa jamani, makofi kwa Rosa. Na mimi Rosa, na kushauri mimi kama MC wako, mimi nimetokea Uturuki. Mama mme, mme mle kwa mikono miwili. Mama mkwe mle kwa mikono miwili. Mme aweke kwenye sufuria, mme analelewa kwa maneno. Akikukosea baba nisamehe. Sawa? Akikupiga usikimbilie kwenye ofisi ya fundi stempu na kuambia nini na nini. Hata wazungu wanapigana pia. Sawa mama? Kwa hiyo mme mle vizuri, mpe maneno mazuri, mme mbeleze. Pakiwa kuna ugomvi, mshtakie mme wako ukiwa naye, usipeleke umea unatoka unakwenda kwa mama. Mume wangu alifanya hivi na hivi na hivi. Hapana. Nenda na mme wako kwa mama, jamani tunakuja kukutembelea. Surprise. Baba, juzi nisema hivi na hivi na hivi, sijapenda. Mkiwa wote lakini umea ukipeleka taarifa mtu hayuko, huyo ni umea. Ndio maana ndoa nyingi zinafanya nini? Zinakufa kwa sababu ya kusikiliza upande mmoja. Wazazi kama wazazi, kuweni watoto wakishawana ni watoto wenu. Akuwete mtoto wa fulani ni watoto wenu. Kukiwa tatizo ufanye nini? Suluhisheni. Nakutakia safari njema yenye doa. Mungu akubariki, uzae mapacha. Watoto wa kwanza watakuwa ni mapacha. Na mambo kiruhusu upande. Jamani makofi kwa Rosa. Okay jamani, tunaendelea kwa ratiba yetu. Ninazo bahasha hapa. Yule ambaye amekuja na dada 300. Jamani kama unataka bahasha ndio juu. Yeye wote anataka bahasha. Dada atakwenda kuzikaji jamani. Kamera wapi? Utapata baada ya kuweka bahasha. Mungu atakubariki. Amen. Jamani tuombe watu walioleta zawadi waliandae kwa ajili ya tutaomba zawadi. Katika zawadi tutaomba na mama ndiye atakayeanza na kundi lake, mama kama mama, kwa ajili ya kuleta zawadi. Disa preo chanjate mwana mbali huyo.
Lela makambo lobi makambo na lembie Lela bitumba lobi konswana na lembie Na boiko baby sandoto na manzaka na lembie Mavio na lembie Kende papa na baye yo Mavio na lembie Madilu system Merci na message au grand maître Tikela qui vous a interprété. Mendel pe na ko bagisa boye. Ba jeune botika ki macro. Moto foalia na moto kinaye. Foza la naissance ya responsabilité na la vie. Ah non. Ako bete na la sua mama. Ako bete na la sua mama. Ako bete na la sua e paizo aero kuta. E paizo e biloko. Kinana yango ikamomo kemo sala konga biloko nda ko e asoma mario na lembie ah soki mo bali okomi kobanga kosomo kumba wana petina na nini na mokili magari matatu ambayo yatakuwa yanapakua zawadi. Wakati wanapakua zawadi, nitaomba kina dada wakabadili nguo, wakati wa kina mama wanaleta zile zawadi. Maana zawadi ni ndio hapa. Thank you.
le monde et le monde est trop matata. Or moi toi ça là le monde et ça yon zambé tata. Kita au kata pour mon kili trop matata kata. Adamu, Adamu pena Eva. Tunakosa protocole, biti munakosa na nasema huko bajene. Bajene mufeksi bajene mafaka, mutasikishe biti. We ni Mungu, nimitiwe, himidiwe, nimitiwe, himidiwe, nimitiwe. We ni Mungu, nimitiwe, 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 nimitiwe. We ni Mungu, nimitiwe, nimitiwe. Wapigia mziki wakishuta kusimama kucheza na hata maiki
Basile ba ojuba bo ba onda kila bo bido ba bamba. Tatile amanda na pizza. Ichuchumi embo balama. Madana tangela la fa anwa. Tave kaka tabinjwa binjwa. Watalo songo ukuba eyo benumba maha. Bobala mishinga, bobala migenge. Kebele chakuma mwana e. Bobala mishinga, bobala migenge. Kebele chakuma mwana e. Yo, kebele chakuma mwana e. Mwana wa mai. Kebele chakuma mwana e. Ruta uyendui. Kebele chakuma mwana e. Mwana wa yaya e. Kebele chakuma mwana e. Yu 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 yu. Kebele chakuma mwana e. Mama makazako, mama maniputa. Ngawa onde kola hama, ngawa onde mabazerish. Ngatela bano ba mama. Bolo cha mianye yabo. Hehe. Etane miayi. Etane miayi to tango tenge masese mama. Watiye wa saula. Ole nyo again. Watiye wa saula. Ole nyo again. Wa saula. Ole nyo again. Watiye wa saula. Ole nyo again. Wa saula. Ole nyo again. Watiye wa saula. Ole nyo again. Wa saula. Ole nyo again. Udumanai akonjwa na watamwe akonjwa na majuma akonjwa na marosa akonjwa na akonjwa na shifre akonjwa ye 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 akonjwa uza wetu akonjwa udumanai akonjwa na watamwe akonjwa na majuma akonjwa na marosa akonjwa na akonjwa na shifre akonjwa ye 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 akonjwa uza wetu akonjwa Inyaki wa mwana kangola valizi Tomone valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valizi Tomone valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valizi Tomone valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valizi Tomone valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valizi Tomone valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola Tomane valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valize Tomane valere ya wove mwana Inyaki wa mwana kangola valize Tomane valere ya wove mwana Udu mwanae Akonjwa Mwana watamwe Akonjwa Na majuma Akonjwa Na marosa Akonjwa Na Akonjwa Na shifre Akonjwa Ye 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 Akonjwa Uza wetu Akonjwa Mwana watamwe Akonjwa Na majuma Akonjwa Na marosa Akonjwa Na Akonjwa Na shifre Akonjwa Ye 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 Akonjwa Uza wetu Akonjwa Wapi mama liputa Mama ya bana Super wax Ya mokolo Grand super Iba etisi nelia hama babo Onataka mtiko olele hosa o eke ata ube mizizi Njiko olela amchango hove Umumina na mama liputa ulu Ha ha Madame senyere ojo Obwele enge Jibwele o mama liputa ibiose Ona ondi kwata vyangene Mama liputa Onyadene tukali ule shen Mama liputa Ape nwe obwele e eh. Njiko olela hove amchango Baba mama ifimbo Ba mama business Ba mama shik shik Wapi mama Rosa, mama Rama, Susana mama Jeff, Lili mama Jasmini, Justine mama Die, Angelani mama One, Tosha mama Kiri, Esperance Machiwadona, Grace mama Prince, Hetani Die, Wachata Ella Elidi, Otema Ole Akamba, Wachata Ella Lenwilanda. Otema ole akamba Olea wase ushimu onda imina Otema ole akamba Wachase ela ya tata Otema ole akamba Wachase ela le nila Otema ole akamba He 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 Otema ole akamba Wachase ela samba ya tatai Otema ole akamba Wachase ela bonobuya Otema ole akamba Olea wase wa alokwa Otema ole akamba Olea wase wa aluna Otema ole akamba Iyukule mbonga nobe Otema ole akamba Wacha onda liake imina Otema ole akamba Imana umine na vanove Otema ole akamba Shisamba na voe maria ngoma e Umwa ngoma e Tink Go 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 Heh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 
mbema Ole timu wa Masai Aoun Samba nabo, samba nabo, samba nabo Maurice mwana wa mbondo uba ya babembe lumu wa ponye mubito Welongo mbondo kama ni usharugaro hata kama ni mambo gani tunafanya mambo ya ovyo lazima niongee ukweli umekuja kwenye sherehe kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuandaa mtani kamati ya maandalizi ya protokole makutuliza watu nje ukifika kwa nje utafikiri mungano yaani gani mungano watu yaani sherehe ya hapo nje Jamani, kama una haja ya kutokwenda kufurahi na mwenzako, kaa nyumbani kwako. Hautakuja kushikwa eti uje kwenye sherehe. Wale waliohusika wanajuana kwamba wako kwa ajili ya maandalizi ya kutuliza watu kule, watoke hapo nje. Ndio maana unakuta kwa ile madharau mtu na kijana ambaye anakosa adabu anakosa mke wa mtu kwa sababu gani? Zogozogo haina kuna tatizo. Jamani wanaohusika na protokoli tafadhali kabla tujaendelea na ratiba zingine Mwenda hapo nje mwatuliza watu. Kuna watu bado wanakuja lakini wanashindwa kuingia kwa sababu wanakaa wapi? Wataelekezwa na nani? Inakuwa kama vile tunafanya kitu kinaitwa kwa kidole mitomo. Mitomo. Mitombo. Kwa jamani atukuja hapa kufanya mitombo. Kesho itakuwa ni wewe ambacho uweze kufanyiwa usifanyi mtoto wa mzio. Jamani tuachane ziani tu tusakuwa Marekani. Watu wanaruhusu wasikae wanaona kama hati. Yaani guys, naongea Kiingereza ndio mtanielewa. Ama naongea Kispanyol. Jamani tutaomba ustaarabu hapo hizo zingatiwe. Hapo nje hizo vurugu za watu wanaibana. Vijana wanaiba, sidanganyani. Watu wanaiba, watu hata mazimu. Kama utaratibu wa mmoja jamani, tujaribu kuangalia kitu gani cha kufanya. Vijana wa Michigan, mstekeo kwa nyuma mnasikashika mapicha na mavideo, msimamie mwenzenu, ni mwenzenu ndo anafanya vitu. Eh, lazima niwaambie ni mkitukia fresh mimi na watano. Ni mwanzo anafanya sherehe alafu nyinyi mnakaa huko sivyoongea mnashindwa hata kujiongeza ni kukaa na ushamba. Mkichukia mtanisamea jamani mimi naangalia ukweli. Baada kwa sababu mama mtoto yuko mtu analia kukutana na watu vitu ambavyo anavifanya na sio taratibu nzuri. Okay bila kupoteza muda tunamkaribisha Rose. Thank you.
hilo kundi kama hamtokaa kwenye viti tudeni nyumbani mkalale. Hakuna viti please. Viti bado vipo. Kama kuna watu wanaona mtokaa kwenye kiti mtakapo mnasimama simama, nendeni nyumbani mkalale. Na atakayekaa huko nyuma huko anakakaa amekakaa hataki kuingia ndani, aende nyumbani akalale. Hakufuata kukaa mnapigana pigana picha na kuangalia. Nifuata kukaa ukumbini. Ndio maana ukumbi ulinunuliwa kwa ajili ya watu wakae kwenye ukumbi. Tungefanya nje. Michigan Boys, ninasikia mwenye kuoa yuko kwenye kundi la Michigan Boys. Wapanga wa Michigan Boys, simameni kumstiri mwenzenu. Yaani Michigan leo sijui mmelishwa. Bado mnanikoa leo. Okay, jamani, DJ tuendelee na ratiba. Ya Michigan na Yanusu wa sija kasema mbana na ingi anapekua pekua mita pekua mpaka nisipo pekulio kaitwa Rozi. Tuletee zawadi kwa mwanao pendwa kwa ajili ya kufurahia hiyo tunaangalia. Tena tunapoanza kutoa zawadi kuya na dance yako mara moja unapana gift na unapita pita saa moshi ya kufete ya Rozi. Sio nakuja kuleta zawadi
baadaye unaganda kama gundu, kwa sababu muda ni mwingi na watu wengi wana mazawadi. Watu wa Michigan walinambia leo watatoa vitu vya thamani dola milioni 2 za Kimarekani. Watatoa hapo na Michigan, walini promise hicho kitu. Sidhani Michigan. Michigan oye. Michigan oye. Kuna watu wameenda nyuma. Michigan oye. Oye. Asanteni sana mama mzachema, unaandaa zawadi, DJ akikuandalia kibwagizo chengo. Kwa hiyo wakati mama atajiandaa watapatia mama siku na chana hakuna mbio kufanya tena shule kufanya mama Baba mama ifimbo, baba mama business.
mama chic chic. Wapi mama Rosa, mama Rama, Suzana mama Jeff, Lili mama Jasmini, Justine mama Die, Angelani mama One, Tosha mama Kiri, Esperance Machiwadona, Grace mama Prince, Peter Nene. Wachata ela ilidi, otema ole akamba. Wachata ela le nuilanda, otema ole akamba. Ulia wasa ushimu unda imina, otema ole akamba. Wachata ela ya tata, otema ole akamba. Wachata ela le nuilanda, otema ole akamba. Hey, hey, otema ole akamba. Wachata ela samba ya tatai, otema ole akamba. Wachata ela munu buya, otema ole akamba. Ulia wasa walokwa, otema ole akamba. Ulia wasa waluna, otema ole akamba. Iyukule mbonga nobe, otema ole akamba. Wacha onda liake imina, otema ole akamba. Imana umine na vanove, otema ole akamba. Shisamba na boe, maria ngoma e, umwa ngoma e. Tek, go, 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 go. Yai e yoe, yai e yoe. Iste vole tatai, iste vole mahae. Que o alalia e na machua manoki mwashangelerwa mali ya ngoma e hetalivyai go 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 mano ba mama ifimbo fimbo fimbo Oh.
kutayarisha. Ina jamani, nina kaulizo kidogo. Uliza. Wakati, naona mama kitoa zawadi. Naona mama alilia na mwanae wote wakalia. Tutakosa msichana ambaye atatusukulia masahani kesho. Jamani, ukiona unaonewa, mama yako anashindwa kulia, jua wewe. Shirikana. Hata mbinguni hufiki. Mo. Hufiki kabisa. Wasichana wa leo mama anawaambia msukule masahani, say African parents. Nani mwalishazaliwa hapa nyie? Acha niwatukane shara kwa Kiswahili. African parents, woko America, na njoma na sabu tonewa tutalia. Wajua muna adabu. Sikia sasa mama Rose iko na lia, nani watalisongea asubuhi? Mtoto mzuri. Awani, dada, neno tuwakilisha sisi, si wade tu mpo tunapokina mana. Na gini napema tutalia? Binti gani bado ina pesa zetu nyingi za kutuambia kwa sababu ndio kuna mabinti wengi bado. Mtualike jamani tuje tuone na kujalia sisi. Thank you.
wanastahili. Okay jamani, tunawaalika wababa wa balala, wa mama mdogo, wa mama mkubwa, wa shangazi mtu na wa mama wa balala, wa baba wa balala, wa mama wa balala, wa mama mdogo, wa mama mkubwa, wa shangazi mtu, popote mlipo na nini mje na mazawadi. Wa baba na wenyewe wametajwa hapa, isije kuwa kwa sababu ni wa mama na wa baba pia mnahitajika mlete zawadi. Wa baba wa balala, wa mama mdogo, wa mama mkubwa, wa shangazi mtu, bana babu machi, bana babu machi, bana babu machi ba balala. Sawa jamani. Wanaohusika na protokoli ongezeni vinywaji, kuna watu kozi nataka kukauka, ongezeni vinywaji. Bana babu machi muko bashana tunatrapine, tunataka mtusaidie kwa protokoli, tunataka maji kwa wingi. Walala popote mlipo jamani, mnaalikwa kwa zawadi, mmepewa heshima, mpo kwenye lifti jamani. Walala mpo, walala mpo, mpo na mnakaa kwenye viti. Tunahitaji tuone wana wa kumaji, wa balala, wa shangazi mtu, wote wote wa kumaji kumaji. Thank you.
Jamani wasongani kwa Kiingereza wanawaitaje? Aha. Nini? Wasongani kwa Kiingereza unasemaje? Mavalo falo. Ya mabele kwa Kiingereza? Ya mabele kwa Kiingereza unasemaje? Pole sawa wewe. Tunakaribisha hao wajipange. Na kitu wako wanajipanga nawaambia. Ase, ani Darozi, wewe ni kwa mshiri. Ani Sweetie utakona diabetes. Lakini tukiamba mwita aloe vera al unayo aloe vera na tuza magonjwa 385 kumwini sukari natoka nini natoka unako misteris lakima sukari mama tunanelega kumatumbo ai ani ai sweetie what is wrong no. Hi baby, hi baby. Hai azizi. Leo tuwanza itana hai aloe vera. Munatwana aloe vera tunaita kwa tunini mabembe. Kila kipeko kia mchumu kila kiniani. Kila kia mchumu kila kiniani kili. Kinatunza magonjwa mengi. Na ula mume wako atakutunza magonjwa mengi. Eti, tumesikia kuna mtu anaitana anyake, anyake mabana mama. Hakuna anya ke baba wangu waridi la azizi peremende halua majumati wako dini ya ni wako hayo majina ya vijana anya ke tuwache wazee hey, sisi vijana sisi jamani ya wabele wanajiandaa wale na zawadi DJ Yeah, mama, I'm ready. Mama, I'm ready.
Wa mama Michigan pamoja na wa mama Mara sisi. Tukisema mama Michigan, yani ni wa kina mama wote. Wa mama wa Kimarekani, wa mama wa Kizungu, wa mama wa Kimondo, wa mama wa mama Michigan na wa mama wa RCC, kanisa la RCC. Mnajiandaa kwa ajili ya zawadi. Eh, DJ DJ watoto wa manisi na kanyimbo. Wa mama mama. Sisi wa mama pia tu ni porte care wifo. Jinsi wa mama wiko wanajitayarisha. Saleti usikue bomi. Tunataka Mshimame ba mama, mshimame. Ba mama ya kanisa muko wapi? Ba mama ya Michigane muko wapi? Eh? Ba mama muko! Ba mama Lansinge! Kumi Lansinge muko huku. Ba mama Kandrapida! Na Kandrapida wanatushinda. Ba papa Lansinge! Wa mama ya rukusu oye! Oye! Hey, ya rukusu ni mpata upendo. Jamani, wakina mama wa Michigan. Wa mama wa Lansing, wa mama wa Kolorapi, wa mama wa Kentu, wa mama wa... Nini? Kuna sirigani njine dogodogo wa. Kureto. Ha? Kureto. Sueto. Bato. Bato. Mama bato. Wa mama wote jamani mgeenuka kwa ajili ya zawadi wa mama wote wa Michigan tafadhali. Asa mi lo mamá,
Sawa jamani. Yeah. Muziki. Waweke muziki wa Rosmando ndugu. Waweke muziki wa Rosmando ni kwaya hiyo. Wanawake kwa sababu watoto walizunguka. Sheria ni msumeno. DJ, ama waweke mziki wa tupa tupa, si ni kwaya? Waweke tupa tupa, waje watupie tupie hapa. Jamani, nipo naitwa Ibiti Ganini na kuja kuuawa mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema namwagiza mtoto wetu
asenda tu kujikodoa, asenda tu kukaa, amshike Mungu na mikono miwili na kuomba, ndipo atadumu katika unyumba. Abarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yetu ya dhati kama kanisa la RCC, tuko na baba hapa ndiye mchungaji na mimi ni mama mkurugenzi. Tunambariki mtoto wetu Rosa kwa kuwa tulishi naye vizuri, alikuwa anasikiliza mashauri na sisi tunafurahi kwa kuwa amefikia siku nzuri na baadaye ataitwa mama wa watoto. Amen. Jamani, unapata benki kubwa kwa ajili ya mumeo. Kama vile kanisa wamejitahidi, umetoa zawadi ya $10,000. Sio matrango ngole, ni dola. Amen. Wametoa $4,000,000 ya Kitanzania. Milioni ngapi? Hiyo $4,000,000 kwenye zama zetu, ukienda kuona watu wa kia, unaona wake mkubwa. Nilisema Rosa natoka kwa familia ya kifalme. Nani kama Rosa? $4,000,000. Tulikuwa tukioa wanawake wa kina, unakwenda kuona 500 ya shilingi, unatoa chenchi ya dala ya shilingi 350. Mimi nimeoa 200 please. Ongea mama. Yeah. $2,000 but jamani, na kanisa tamia vitu vya dhambi leo mimi. Siku nikifanya fanya kwa sababu nitakuwa muumini tena na kamati, labda ikapanda panda idadi huko. Tunajua tena zero zikaongezeka. Jamani marafiki, marafiki vijana wa Michigan, marafiki wa Rosa, kijana yeyote hata kama sio wa Michigan aliyetoka sehemu husika, na mtu yeyote ambaye alisaidika kwenye zawadi, tafadhali njoo mtoe zawadi. Watu waliobakizwa kutoa zawadi wakiambatana marafiki vijana, Michigan boys, marafiki wa Elwe. Tunaona vijana ambao walicheza. Kucheza hapo mlete hapa dola, mumwone dola. Thank you.
Thank you.
wamama umoja ni nguvu. Kwa sababu wa mama wanadekiki, wana majojo majojo. Karibuni sana wa mama umoja ni nguvu kwa ajili ya zawadi. Asanteni sana. Wamama umoja! Umoja! Watu wanaongea kwenye chupa. Umoja! Umoja! Sifuri moja, sifuri mbili, sifuri
sifuri tatu, elfu nne. Milioni ngapi? Mimi napiga mesoko Tanzania. Tayari, tayari, tayari. Jamani. Tayari, tayari, tayari. Kuweka mizisha sasa kwenye kife. Munaona hii envelope. Envelope. Munaiona hii check. Munaiona mama. Ngapi niambie baba? Nitala nne sifuri sifuri sifuri. Elfu nne milioni tisa. Mina na mama Liputa huyo. Ha ha. Madame Senyere huyo. Liandeka mama nini mama upendo. Upendo upo. Upo. Baba mama hivi imbo. Ba mama business. Ya Rosa. Tunakuja hapa kuzawadia mtoto wetu. Ndiyo. Mama yako iko kwenye kunzi ya ba mama upendo. Ndiyo. Hapa tu alika rasmi. Bila kukuja kushindikiza kwenye kumbi wako mama. Ndiyo. Na mapresa. Wata. Ndiyo. Na hila yetu elfu ine ya dola. Ndiyo mama mashahidi. Mashahidi wewe ni unaona. Mimi niko shahidi tena mpe. Wapi mama Liputa. Mama ya bana. Super wax. Ya mokolo, grand super, iba eti zine lia ham. Ya ma, mama, siya kitu, mama, tuta kona hivi. Mda, mama, mda. Tuta kona ni makesha, kulilipia ni makesha. Siya marekani, tutapukumwa kongo. Isio kongo, isio kongo ni marekani. Tuta kona kwa mama, tukongi. Naswane kwa mama. Mama, amu iku Afrika. Nikitaka ni muonge, nona kutola dole, atalipanya hivyo. Yuko Afrika lakini. Mama yako. Eh. Na wewe uko hapa. Eh. Akati uti. Haya mtanipatia namba ya majizo wewe na mimi nitamani. Kwenye kanisa kuna 2000 kwa. Elfu sita. Jamani, ndio wapatia mziki wa ondoke tafadhali. Elfu nne. Kitanze hiyo. Ya mtoto mtoto utakutaku 2000 unapewa. Kwa kuleta mlichobarikiwa kuleta na
kama kuna mtu atakuwa na zawadi nyingine anaweza kaileta, lakini tunashukuru kwa someni zawadi. Sawa, ndio maana sisi tunaongea sana ili pesa zitoke. Unaweka pesa hapo huko zitacheza. Kwa hiyo chakula ni muda wa chakula, nitaruhusu Rose na crew yake wakachukue chakula. Wakitoka wenyewe watapatia wasongaji. Wasongaji wakichukua chakula watapatia wachungaji na kanisa. Wakitoka hao watapatia wakina mama wa mama wa mtoto kwa sababu wenyewe ni wenyeji. Wakitoka wale utaratibu mwingine wa chakula utafuata. Lakini kwa sasa hivi Rose na kundi lake wakachukua chakula. Wamama pale kiti cha waheshimiwa watawenyea chakula. Nini mtakwenda kutendea chakula mkiambatana na kanisa, mtakuwa mchukua chakula pamoja. Mkishatoka utaratibu mwingine usafata kwa sababu watu wana njaa. Sio jamani? Watu wapo njaa. Ila kikubwa tumemaliza zawadi kwa usalama. Zawadi ndio kitu kikubwa. Tukiwa MC sisi mpaka zawadi ziishe ndio watu tunakula. Ndio taratibu mpya huu. Yeah.
green paper, red paper. Na purke mtu asikie mzuri mtumu lazima apate na salade. Na kama salade iko nasema mimi nitakuwa napatia mamangu mkwe fruti kwa wingi. Huyu dada anazoresha mfano. Ana urefu wa mikono. Dada amalia sasa dada Rosa. Hii ni mashauri kila tunda hapa ni shauri ambayo nimekupatia. Shauri ya kwanza ni kusema unaenda jenga. Mahali unaenda kuna mama kuna baba. Uheshimu kama vile ulivyoheshimu wazazi wako. Kama uliambia mzazi wako shara, maana yake na yule mama utamwambia hivyo. Lakini siku ya leo tunaonyesha machozi makubwa sana ni kuonyesha alama ya huzuni ya mapenzi kwa wazazi wako. Unaenda tosha kuku kwa kumpatia mama yako mkwe. Dada utatosha hili moja. Asante kwa unyumba, unaanza step kwa step. Unaanza tosha mti moja kwa moja. Usifikie kondoo hiyo chikele kwa hiyo mti. Sio rahisi brada. Nikusema unyumba unaenda hako, sio kucheka tu. Unaenda fanya kazi. Kazi ya kwanza toa chikele upatie mama yako. Utatoa moja kwa moja. Utaanzia kunini? Tosha kwanza hii green paper mama. Ya tosha mama. Hautapigana miguu, utapigana mikono. Asi katika unyumba, wakati unaanza, unaanza enda jenga, mwanamke mjenzi, anaanzaka chanjo moya kwa moya. Utatosha ya pili mama. Tosha hizo mingi ya wena bwana na nasi. Aseme hii chicken nda ikula leo. Utakula hii chicken na kutoa ya na hivyo hivyo kienda kwenye unyumba mbele kupata sheri au kumrogota tu. Ondoa mama hizo mafuzi. Na wachakula kula wanakula. Yes, ondoa hizi fuzi mama. Ase katika unyumba kuna maneno mazuri na kuna maneno machungu. Haiko kila wakati ndio wakati ya fruit. Kuna wakati utafika kusitro nayo. Umeme inakuwa na machungu. Wakati machungu utavumilia. Ondoa ile sitro nayo pale mama. Ya kama utavumilia. Kuna wakati mama atakusaidia na kupatia mapasa. Hizi mapasa na alama hizi tomate hapa. Utafurahi unafurahi na sana njoo ya dunia. Toa hizo tomate hapa. Hii chicken lazima mama aikule iko na sauce bloqué. Asema hana. Paka nachoka. Na mama ndio utafanya hii chicken itoke pale tosha hizo miti. Katika unyumba una miba na mchongomo. Kila kitu haiko tu ani ani. Ah. Ondoa hizo sana shini. Yeah. Dada Rosi, wakipasua
cheka. Na leo kesho na uta cheka. Chukua pale patia mama yako mama. Kulisha mama yako shiri. Kulisha mama, eat mama.
ni vitu vya mama Mungu. Wetu tunasema anajele. Yule ambaye ametafuta mahali za kiza ambapo kuzioa. Ngoto mimi mwenyemu nabo konda. Ndio hivi iko hapa. Tunaenda kuihesabu ili mjue mama Mungu amepewa vitu gani ambavyo mtavipeleka kule mumfikishie wote. Kwa kuhesabu huko wapi pale? Napanga sana. Samahani. Hizi nguo ziko na wewe huko huko na zisa. Sabia kwa sauti kubwa pale msikilizaji. Ewa nivya manyiwa kanda kini. Sipo. Saba. Kini kanga vizuri na wako kanga vizuri vizuri vizuri. Alam, isha, kumi, kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu, kumi na nne. Minatano, minasita, minasaba, minanane, minatisa, shirini. Shuna moja, shuna mbili, shuna tatu, shuna nne, uko chini mwangu, shuna tano, sikiliza kwanza huko, nimesema na kusikia huko, uko chini, piesi tatu zenye utakuta ziko huko chini, ziko tofauti na mwangu, hizo za chini huko ni piesi tatu za super. Shina saba, shina nane, shina tisa, shina shina. Izo tatu. Ya kwa kende ina, juju ya kumpo, fasilitewa ya kusema. Doizi tatu na hii. Na hii. Yani vitenge 27 sipere tatu, eh? Ndiyo. Hivi nguo na zamaa Mungu hizi. Sipere tatu ziko pale. Na vitenge vingine kama mwereka atisea tujue 27. Doizi. Tunahesabia kule. Hivi zaisha hivi tunaenda
sana. Sasa wengine kwa. Kufuria tano hizo mnaziona? Mungu sana ngapi sema tunzima na kila kitu. Kila mmoja ndio anachoka kuangalia pale zile tatu tu ndio nikana. Hapo kwa mwanzo ni hizo tatu kubwa tu zinaelewa. Tumeshamaliza. Sabu ndo vitu vya mtoto wetu ambao atapeleka kwa mume wake. Kiutu. Kama vile mwambia asiye yetu kile tunataka. Kwa hivyo tunaenda tena kwa taratibu wa kuhesabu. Tukijeba na hesabu kinatoka sasa tunarudi kule. Kesho ndo mtakuta kumchukua. Kama vile tumesema. Hazo na sasa. Msisahau vitu vya mbuzi tena kwa kabila kwa kabila. Ona. Asubiri mwende mchukue na mbuzi. Kamilika bado lazima awe na msaidizi wake alichounganisha Mungu wanadamu wasitenganishe wamekuwa moja mifupa mifupa yako wamepatanishwa yeah. Inuka msifu Mungu yeye afanya kazi sio na makosa ukimuna yule aliyeua na aliyeolewa sema ameua pia ameolewa ameolewa huyo ni mke wa mtu ameua huyo mheshimu muni ameolewa huyo ni mke wa mtu mpendwa mume kwanza ni wewe umpende mke kama nafsi yako umtunze kama mwili wako mwenyewe umlishe na kumlinda vema popote ampenda ye mke ujipenda mwenyewe ana kuna mtu wa uchukia ye mwili wake baba kupata mke ni neema kumlinda mke wahitaji Mungu alinda ye mchi mtoto leo ataenda nyumbani kwake. Yaani leo husband wake anasubiria chombo. Sio. Anasubiria mtoto malaika.
Toto amepambwa bwana. Naamini tariki ya leo. Tariki 20 ninaamini leo mtoto wangu anatoka nyumbani mwangu. Anaenda kujenga undugu na familia ingine ambao hajawahi kuishi nao hata siku moja. Wao hawamzoei na yeye hawazoei kwa hiyo familia yake. Ni mtu anaenda kuwa kwake angali mgeni. Kwa hiyo tabia ya kila mtu mwanangu ataiona kwake ni kigeni. Labda mtoto anaweza akatereze kidogo labda kwa kujibu ama kwa nini ninaomba msamehe. Maana hata mwanafunzi shuleni anapo mwalimu anataka moja kwa meza moja nini anaweza akaseme tatu. Lakini hakuwa anategemea kusema ile tatu, alikuwa anategemea kusema ni mbili. Ndio jana lakini anakuja kusema tatu. Kwa hiyo ningewaombeni ndugu zangu. Mwanangu si mnamuona kisi nilikuwa naye hapa. Sikuwa napiga mwanangu fimbo. Sikuwa nampeleka nje ovyo ovyo. Ninakuomba msongani wewe unakwambia. Unichungie mwanangu kama kisi unavyochunga jicho lako. Kwa maana mimi baba yake na mama yake tumemchunga vizuri. Yule ni mwanako, umkamate kama vile unavyokamata wanao wote wale wanapopatikana pale. Mpe mashauri kama kawaida kwa maana wewe ni mzazi. Kama najisi mimi baba yake hapa nyumbani nilipokuwa na mtoto mashauri. Na ninaamini Rose ni msikivu sana. Ninapomwambia hichi usifanye na hawezi kufanya. Ninamwamini. Kipindi ninajua kwamba nimekupatia mwanangu mimi baba yake. Ninamwamini. Na ninaaminia kwamba na ninategemea kwamba nimesema neno mawili. Ninasema ninaaminia kwamba na ninategemea kwamba kwako msongani mwanangu atakwenda kukuheshimu. Mwanangu ataishi na nyinyi vizuri na nyinyi muishi na mtoto vizuri. Umulinde vizuri. Umupe mashauri ile ya mzazi gisa anapaswa kupatia mwanaye. Msimtie ubaguzi. Maana watu wengine wafaka kisha oa mtu atua unaye ni nani? Hapana. Yaani watoto wote uwatie wanakuwa ni wa familia yako wote uwatie pamoja. Ametoka hapa Rozi ana miaka 21 bado ni mtoto mdogo sana. Na kula anakwenda atakuta kuna mabiti wengine labda wa miaka ya chini hapo ama wa miaka kama yeye. Kwa hiyo wote wakamate katika nivo moja na wote wape mashauri mamoja. Nategemea kwamba kadiri ninavyofahamu na kadiri ninavyoifahamu hiyo familia mimi nimeishi nao kamili. Ninaamini ni watu. Kwa maana ningekuwa kwamba ni familia ninajua iko hivi na hivi. Kwa uhakika wa mimi tamu nisingewapa mtoto wangu. Juu mimi nilikuwa napenda Rose asome. Mpaka kutoka nyumba nihakikisha ananionyesha diploma ya lisansi hivi. Lakini jinsi alivyoniambia ni siri yangu papa ni hivi ni hivi nampenda hivi ni kama mtoto mwanamke na anaisha sema anapenda sana mume wake acha nimwache aende kwake. Inamaanisha akipenda mume maana yake atapenda na wazazi wenzangu wale wapokuwa. Ole moyae. Finya. Tusikilizane. Humu ndani katika sahani hii katika envelope hiyo unaona ndani kuna $2,000. Na sababu ya hizo dolari, sababu ya kuwaitisha juu ya zile 2,000 za franka ni kwamba mtoto wenu ni mwana, ule mke wenu ni mwanafunzi iko nasoma. Na kama iko nasoma hizi pesa ziliandaliwa kwamba alikuwa ana deni kule shuleni.
tukaona kwamba tuwaitishe nyinyi kupitia nyinyi sababu anakuwa mtu wenu, si wetu tena, ni mtoto wetu lakini ni mtu wenu. Kwa hiyo tuwaitishe tupokee hizo franka dolari 2000 ambazo atakwenda kulipa masomo yake. Neno la pili, ile wakati mlikuja kuchukua mke wenu ulisahau kuwaambia kwamba huyo mke wenu ana gari ambayo ilikuwa inamsaidia kwenda kazi, kwenda shuleni. Ile gari ilibakia na yeye yuko nalo, lakini hatukuwakabidhi ile gari. Ina maana neno la pili la kuwaitisha ni kwamba ana gari lake ambalo mnaweza kutambua kwamba mke wetu alikuja na gari. Ile gari inamsaidia kwenda shuleni na kwenda kazini. Maneno haya mawili ndio maana tuliwaitisha siku ya leo. Bwana wa damu wewe, akondwa Mwajuma, akondwa Maroza, akondwa Ona, akondwa Kashife, akondwa.